إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة، أدى الأمانة، نصح الأمة، جاهد في الله حق جهاده صلوات الله عليه وسلامه عليه. أما بعد، أحبتي في الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. يقول تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول صلى الله عليه وسلم، الحديث عند الترمذي: اتق الله حيثما كنت واتبعي سيئة الحسنة تتمهها، وخالق الناس بخلق حسنة. بإذن الله تبارك وتعالى، بمنه وكرمه وجوده ولطفه، معلم هذه الأمة ما ترك عمارة ولا شارعا ولا بناء، ولكنه ترك الإسلام، استطاع أن يغير به وأن يستعلى على الجوع والمذلة. أحبتي في الله، ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ambapo ametuwezesha kusanyika katika ardhi hii, tunaomba Allah tabaraka wa taala akubali ibada letu. Jambo la pili, tunamtakia rehema na amani kwenye habibu na kipenzi chetu nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biidhnillah tabaraka wa taala, kwa dakika hii ambapo nimepewa nazo, tutaishi na maudhuu ambapo inasema kuna baadhi ya alama ambapo inatuonesha kwamba sisi wote tuko na dhaif al-iman. Yani, fihi baadhi ya alamat ambazo inatuonesha kwamba sisi wote imani letu tunasema la hawla wala quwata illa billah, au inna lillahi wa inna ilayhi راجعون. ما تدى مجفق الله سبحانه وتعالى واشتبه الله تبارك وتعالى اتودي شانسي يوكو انتي تشاري بلام تشبه الله تبارك وتعالى ابلينغا اسا اكساسرا نيمين يكوشم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بإذن الله تبارك وتعالى تغينا كلاوا وموكو بوني دوغلا غانتي إيماني سفي زيشاري النفو تويتا غوكو ميرانغا تولا فوبانا tuweta gokuwela anga tuku ninyo barakallahu fikum okulawa anti imani at least zeyo ngera waguru. Biithini Allahi tabaraka wa ta'ala, kuna baadhi ya chuoni wamesema anna al-iman yazidi bitaa wa yankusu bilmaasya. Nishitikiza achi nti imani yomu tubarakallahu fikum yeyo ngera maso inapandishwa kwa sababu nchwa mtu wakosa ibada Allah tabaraka wa ta'ala ziragiro kuweranga akosechi, ziragiro kuweranga tuzikola. Jambo la pili inapungua ekawansi na mtu kuweranga akosa mazambi na mtu kuweranga akosa maasiya ago Allah subhanahu wa ta'ala geatugano kuweranga tugakola. Bidhillahi tabaraka wa ta'ala, alama ya mwanzo akawuli la kashoka akatulaga biidhinillahi tabaraka wa ta'ala anti imani zafe zichari nafu akashoka biidhinillahi barakallahu fikum kagama anti adamu dhikru ulmaut. Kuna baadhi ya waislamu ambapo wanaishi katika dunia hii wanafikiri kwamba hayatu dunia ni mapito, sisi tunapitia tu, hatuwezi kudumu katika dunia hii. Abulukada barakallahu fikum, enseno tetukenda kujibera kurubera rubera tukenda kuangala kasira ku almuhaddad aku Allah tabaraka wa taala kia tutekera tekero kuberanga tukawangala munate tuberenga tusishinkana Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu katika imani, hadhihi dunya hayatu dunya, adunya hii
اللي نعيش فيها itaisha. Lakini swali linabakia, lazima uulize nafsi yako kwamba mimi nimeishi miaka 30 miaka 40, lakini kuna baadhi ya kazi ambapo nimezifanya zitasababisha yaum alqiyama niingie peponi au uingie motoni. Lazima uulize nafsi yako sasa, a'mal as-salihah, kazi zako ambazo unapambana nazo, unashughulika. Ambapo umepewa na Allah tabaraka wa taala ni mchache tu. Walhayata marata wahida, na uhai ambao umepewa na Allah tabaraka wa taala ni mara moja tu. Wa amamaka fihi kabur, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah, mbele yako kuna kaburi. Unataka usake, mbele yako kuna kaburi. Idhan lazima ukuwe makini sana kwa amali zako ambazo unashughulikana nazo katika dunia hii. Aurugana barakallahu fikum, teke bio kuba abantu abegenderezanga tukole milimu jaffe tulema kushinkana Allah tabaraka wa taala nga Allah subhanahu wa taala agenda tocho muriro. Teke bio kubera abantu abagezi barakallahu fikum, nitumanya ntiyesye tuangalira ko anytime tugenda jile kawo tushinkane Allah tabaraka wa taala. Badwa Allah tabaraka wa taala, ukiona waislamu ukulala waislamu nga bagenze okuzika munnawe bagenze makbara batu kam makbara halafu wanaanza kushangaa ni batandiko kwewunya nenga chiche beunya urwa urwa muntu afude gubazise na ye omuntu nasinka ni Allah tabaraka wa taala anasema لا تتعجب الأمس كنت كمثلك وغدا ستكون كمثلي. أنا سيما كوانبا مسلم أمباكو أنا إيشي كاتيكا دنيا هي وسيشانغا كونيني كوسابابو جانا نمكوا كما ووي lakini kesho utakuwa kama mimi. Yani ndio mtu aziki dua agamba kuashika dewo tewewu unya wachi tewewu unya ejo I was like you nabadinga kwe na ye shitege sancho mgeinda kira kumacha atene ngoli inganza iza nabolu kwa barakallahu fikum tuiraba mtu wale gendereza ngatua angala kushi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya pili, pointi ya kubiri ambapo inatuonesha kwamba imani yetu ni dhaifu, kathratu alwuqu'i fi dhunubi walmaasi. Tunaishi katika dunia hii tunafanya haram, tunafanya makosa, tunafanya kazi ambazo zimezuiwa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wanakunywa pombe, watu wanafanya zina, watu wanafanya dhulum, lakini hawajui kwamba karibu
kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kuanza safari muislamu, lazima utulie ufikiri kwamba duniani hii ambapo unaishi itaisha tu. Mtu ateke dua kureiranga mugezi rashi tesija wangalia kaina bajisoka ko nenda bajisoka barakallahu fikum Allah watu ala nawe inokuwero mukozi inokuwero mukeshe nyongo wangalia kushi Allah tabaraka wa taala. Mtu nga akola mazambi, mtu nga nyomwenge, mtu nga alianza amanya, mtu nga akola unadagalo kureiranga akola nene irabiranti akasera kagenda kutuka asinkani Allah tabaraka wa taala. ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم أقام حديث أقام تأثروا من ذكر هذه اللذات. إيه وجوانكو ندغوزان كاتيكا إيماني لازم تكمبوك سانا كومبا anytime ملك الموت نكوجا ملك الموت نكوجا هانا ألاما إيو يوت أمبابا ينكونيشا كما ينكوجا. There is no any sign. Tewali wasaini yunira ga ntio mwana agenda kula chi agenda kushika na Allah. Lakini lazima ujue kwamba anytime any day ugenda kushika na Allah tabaraka wa taala. Lakini uliza nafsi yako kabla ya kurudi kwa wahabu, ripoti yako ni njema au sio njema? Ripoti ya masuala Allah tabaraka wa taala ifana gani hicho nunji si nunji ekuisa masuala Allah tabaraka wa taala ubacho kuisa wao.